Mungu akakumbuke moyo wako na maisha yako yakanyooka. Bwana akuondolee aibu na nguvu maisha yako. It's my company, but napata pesa inafaidisha wengine hadi nakosa school fees. Baba nabariki biashara ya sister huyu, kampuni yake na hii kitabu ya bank. Bwana akaandikie check kwa ajili ya ushindi wa Bwana. In Jesus name. Bwana, machozi yako ifike mwisho leo. Hata kama ulimkosea Mungu, Bwana akusamehe. Na walio kinyume chako, Bwana awe kinyume chako. Jesus. Shalom wewe. Shalom wewe. Wameunda mambo msije mkafurahia. Hii kiisha ingine ikuje. Lakini Bwana ameunda mazuri kwako. Uwe Esther kwao. Wameunda mkifurahia mwaka mmoja, miaka 3 mnalia. Navunja hiyo kwako. Navunja hiyo kwako. Navunja hiyo. Navunja hiyo. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, ndani ya moyo wangu. Wanijua vyema Bwana,